Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London. Na kwanza ni habari za ndani. Barking. Baraza ya furaha ambayo pia hujulikana kwa jina la The Incubator iliyoko Barking jijini London imejipanga kuboresha huduma kwa wanabaraza hao mashuhuri kwa michezo ya kubadilishana mawazo kuanzia mwaka mpya wa 2024. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi. Akizungumza na Swahili Voice nje ya eneo la baraza ya furaha inayojulikana kama The Incubator iliyopo Barking, London, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bwana Faruk Mzee alisema baraza yao hiyo imejiandaa vya kutosha kuongeza shughuli za michezo na burudani katika baraza yao. Ni mwaka tunamaliza sasa hivi, baraza yetu ilikuwa na miaka 8 sasa hivi toka tuifungue, na tuna plani ya kufunga, kuzidisha, kuboresha baraza yetu. Sasa hivi tuna mchezo wa drafti, tuna mchezo wa kera, tuna mchezo wa zumna. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuleta mchezo wa lileba au laso na mchezo mengine. Mwenyekiti huyo ameongeza kwa kusema baraza yao hiyo kwa sasa ina michezo mitatu: keram, drafti na zumna. Na katika mwaka unaofuatia wa 2024 wanatarajia kuweka bao la kete. Kwa sababu baraza inatusaidia, tunapokaa tunafurahi, tunakuwa na mipango yetu, maarifa yetu, na tuna mipango ya kuboresha vizuri baraza yetu. Unapofika mwaka unaokuja wa 2024, tuna mipango ya kuiboresha na mipango mipya kuleta katika baraza yetu. Mimi ndio kingo hapa. Huyo anatumia mkono kiibaji mkono kushoto. Baraza ya furaha ambayo inajulikana mashuhuri zaidi kwa jina la The Incubator ilianzishwa miaka 8 iliyopita na hadi sasa ina wanachama wapatao 50. Baraza ya furaha imejizolea umaarufu mkubwa kwa wakazi wa London, mashariki, ambapo tangu kuanzishwa kwake imetembelewa na watu mbalimbali mashuhuri akiwemo rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, profesa mashuhuri wa isimu barani Ulaya Profesa Lutz Mertin, na mwana mazingira wa taasisi ya mwambao yenye shughuli zake Afrika Mashariki Mfaransa Bwana Tongi Nicolas na familia yake. Na sasa tuangazie baadhi ya habari kuu zilizotikisa nchini Uingereza mwaka 2023. Mwandishi wetu aliyeko London ametuandalia makala fupi. Tukio la kwanza kubwa zaidi lililojaza vyombo vya habari katika nchi hiyo Uingereza ni lile tukio la kutawazwa kwa Mfalme Charles na mke wake Camilla. Tukio hili la kihistoria lilitokea mnamo Jumapili tarehe 6 Mei 2023 katika eneo la Westminster Abbey. Tukio ambalo lilitikisa vyombo vya habari nchini Uingereza, ambapo Waingereza wapatao milioni 18 waliangalia tukio hili moja kwa moja kupitia vyombo vya habari. Mfalme Charles alitangazwa kuwa mfalme wa Uingereza mnamo mwezi Septemba 8, 2022 baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili. Habari nyingine kubwa iliyoshika vichwa vya habari nchini Uingereza ni tukio la timu ya taifa ya wanawake ya Uingereza kufika hatua ya fainali ya kombe la dunia na lile la wanawake lililofanyika nchini Australia na New Zealand mwaka huu. Simba hao jike wa Uingereza walifikia hatua hiyo baada ya kuichabanga Australia bao 3-1. Mabao ya Uingereza yalifungwa na Ella Toone, Lauren Hemp na Alessia Russo. Tukio hili ni moja katika matukio makubwa ya kihistoria
kupata kutokea katika nchi ya Uingereza, na kama nilivyosema awali ni moja katika matukio makubwa yaliyotikisa na kushika vichwa vya habari nchini Uingereza. Katika hali iliyowaacha walio wengi vinywa wazi nchini Uingereza ni lile tukio la bondia wa Uingereza Tyson Fury kupewa ushindi dhidi ya Cameroon Francis Ngannou huko Riyadh nchini Saudi Arabia mwezi Oktoba mwaka huu. Licha ya bondia huyo mashuhuri kutoka Uingereza kupokea kipondo kitakatifu kutoka kwa Mkameruni huyo ambaye alipanda ulingoni kwa mara ya kwanza kupambana katika hatua ya ndondi za uzito wa juu, majaji wa mpambano huu waliishia kumpa ushindi Fury, hali ambayo iliwashangaza walio wengi Uingereza na duniani kote. Haya ni baadhi tu ya matukio makubwa ya mwaka 2023 hapa Uingereza. Kumbuka kuwa ukishangaa ya mwaka 2023 utaumia zaidi na yale ya 2024. Na watakia heri ya mwaka mpya. Wapenzi watazamaji wetu mlioko London, mnakumbusha kuwa mjitokeze kwa wingi siku ya Jumatano pale Al-Nur. Kutakuwa na vyakula mbali mbali kwa ajili ya kuchangia yatima. Ukifika pale unaona tu na Ustaz Kasim Masud, na ujipatie mishkaki, kuku, kutakuwa na nyama choma, ugali, maharagwe, juisi ya bungo na ukwaju, na machopo chopo kibao. Pata kitu roho ile inapenda. Changia yatima, kula chakula bora. Unaendelea kuangalia taarifa ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Zanzibar. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi imeahidi kuwa itaendelea kutoa misaada kwa wajasiriamali na wananchi kwa kuwapa elimu na ufahamu kuhusu ajenda ya uchumi wa buluu. Mwandishi wetu Liothar Masud anaripoti zaidi. Waziri wa Nchi wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mheshimiwa Suleiman Masud Makame, alitoa taarifa hiyo kwenye mkutano na waandishi wa habari katika kikao cha kujadili maendeleo ya mafanikio ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, hususan kuhusu uchumi wa buluu na uvuvi, Disemba 27, 2023. Mheshimiwa Suleiman alieleza tangu serikali ya awamu ya nane ingie madarakani, uzalishaji wa samaki umeongezeka kutoka tani 38,107 yenye thamani ya bilioni 205.4 kwa mwaka 2022 hadi tani 80,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 569 kwa mwaka 2023. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, tukianza na sekta ya uvuvi mdogo mdogo, ikumbuke kuwa wakati serikali ya awamu ya nane ikiingia madarakani, uzalishaji wa samaki ulikuwa ni kwa tani 38,107 za samaki zenye thamani ya shilingi bilioni 205.4 kutoka mwaka 2020. Aidha alitoa ufafanuzi wa ongezeko la bei ya mazao ya baharini, akibainisha kuwa linaathiriwa na soko la dunia kama ilivyo zao la karafuu. Hata hivyo, waliwasihi wafugaji haswa wa mazao ya baharini kufuata utaratibu na maelezo wanayopewa na wataalamu. Nikiripoti kutoka Zanzibar, ni mimi Liothar Masud, Swahili Voice. Asante sana Liothar Masud kwa taarifa hii kutoka Zanzibar. Pemba. Wakazi wa shehia Chimba, jimbo la Tumbe, wilaya Micheweni, mkoa Kaskazini Pemba, wamepongeza juhudi zinazochukuliwa na mwakilishi wa jimbo hilo, Mheshimiwa Said Saleh Salim, katika kutatua changamoto na kero zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo. Mwandishi wetu Mwiba Kombo anaripoti kutoka kisiwani Pemba. Wakazi wa shehia ya Chimba, jimbo la Tumbe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, wamepongeza juhudi zinazochukuliwa na mwakilishi wa jimbo hilo katika kutatua changamoto na kero zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo. Wakazi hao wametoa pongezi hizo baada ya kukabidhiwa mipira ya kusambazia maji iliyotolewa na mwakilishi wa jimbo hilo kwa lengo la kutatua kero ya maji iliyodumu kwa muda mrefu. Tuliokuwa nayo ya muda mrefu ya maji, kwa kweli anaendelea kufanya vizuri. Si hatuna cha kumlipa, ila tunasema asante sana, pongezi nyingi, big up sana kwake.
kwa kweli anafanya mazuri. Kuondoa tatizo letu sugu ambalo kuwa liko hapa kwa muda mrefu, tatizo la maji, na tatizo letu ilikuwa ni paipu zilizokuwa nyembamba na zinasambaza maji sehemu kubwa. Leo tunashukuru sana kupata paipu hizi na tutaendelea kupata maji ya salama na kwa wakati. Kijana wetu mwakilishi kwa kutekeleza ahadi zake ambazo kwa mali zichukua tokia kipindi cha kampeni. Upande wake mwakilishi wa jimbo hilo Said Saleh Salim ameahidi kutekeleza ahadi alizozitoa kwa wananchi, huko katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba Rashid Khamis Othman akiwataka wananchi kuitunza miundo mbinu hiyo. Kutoa ahadi pahali basi inabidi vitekeleze, na kutekeleza hawa wanatubana, ndio maana tumemchukua aje ashuhudie kwamba ahadi tunazoziweka tunazitekeleza. Lakini jambo la mwisho kabla ya kumpisha mgeni wetu huyu ni waombe ushirikiano huu uendelee, na huu uanzie kwa viongozi wetu wa kuwanchi, kwa sababu pamoja na mambo mengine na wao wana fight sana katika kuhakikisha changamoto hizi zinaondoka. Mwiaba Kombo, Swahili Voice, Pemba. Asante sana Mwiaba Kombo kwa taarifa hii kutoka Pemba visiwani Zanzibar. Mombasa. Jumla ya vikundi vitano vya wajane kutoka jimbo la Msambweni Milalani, kaunti ya Kwale jijini Mombasa, wamepokea vifaa mbali mbali vya kilimo sambamba na mafunzo ya ukulima ili kuweza kujikimu kimaisha. Mwandishi wetu Shoka Juma anaripoti zaidi kutoka Mombasa. Vikundi hivyo kutoka shirika mama la tuajali wajane Kwale walipokezwa pembejeo za kutayarishia shamba kutoka shirika la Global One, ikiwa tumaini jipya kwa wajane hawa. Mradi huu uliopewa jina la Kilimo Hai unalenga kuwafaidi wajane wapatao 150 kutoka vikundi vitano, amesema afisa wa fedha na utawala wa Global One Wahome Kinywa. Tuko nao hapa Msambweni ambao ni wa organic farming. Tume target kwa mama 150 wenye tumewaelimisha jinsi ya kufanya kilimo hai, ndio siku zijazo waweze kujitegemea. Kina mama hawa wanasema kuwa mwanzoni hawakuwa na vifaa vya ukulima licha ya kuwa na shamba, jambo lililokuwa dhiki kuendeleza shughuli zao za kilimo. Vile vifaa tumeletewa kwa sababu vitusaidie kule shambani. Maana mwanzo sisi mtu mpaka aje na kijembe chake, mwingine anakuja na jembe, mwingine hakuja, mwingine akilima, atungojane, mwingine alime. Nishukuru nifurika kupokea zile silaha zile za kufanya zile kazi na tutazifanyia kazi. Kwa maana tulikuwa tumepata shamba lakini tulikuwa tujista tutafanya nini shamba na kugana. Tuna majembe, hatuna mapanga, hatuna maslasha, ina tuna kitu yani silaha za shamba lilikuwa. Vile vile wajane hawa wameelimishwa mbinu mbalimbali za ukulima, ikiwemo kutengeneza mbolea kwa njia ya asili ambayo itapunguza gharama na kuongeza ubora wa mazao shambani. Jambo lilikuwa tutumie mbolea zote kwa sababu kweli mara ambapo mbolea za dukani, lakini sasa tulivyofundishwa zile za dukani hazina ubora kuliko zile za kilimo hai. Kwa hiyo paka deka hii tuko na ufahamu wa kuwa mbolea hai ndo mbolea kufanya kazi. Manasha Gaserego ni mkurugenzi wa shirika la tuajali wajane, amesema kilimo hicho kinalenga kuleta faida kwa wajane. Yale mazao ambayo yanapatikana kwa sababu hatukupata gharama nyingi wakati wa kulima, pia tukiuza tunapata faida kubwa. Ndio maana nikafikiria, na kwa unyonge wa kina mama kama hawa wajane, ukiwaeka katika kilimo tofauti na hichi, itakuwa kila wakati ni kwenda dukani na kurudi, lakini sasa hii hakuna haja hii. Nikiripotia Swahili Voice wiki hii kutoka Mombasa, jina langu ni Shoka Juma. Asante sana Shoka Juma kwa taarifa hii kutoka jijini Mombasa nchini Kenya. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika channel yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice. Nawatakia wikendi njema na heri ya mwaka mpya wa 2024. Alamsiki.